what good will it be? Yes, hello. Morning, morning to mama. Yes, how are you? Yes, Kubwa. Okay, wait a minute. Yeah. Salam. Hello. Wewe mjinga aje? Unasema vizuri ng'ombe imekula mahindi yako. Ng'ombe ikikula mahindi yako unapigia binadamu. Mimi ni binadamu, unasema vizuri ng'ombe imekula mahindi yako. Si upigie ng'ombe mwenzake. Enda malio ng'ombe imefungwa hapo. Muulize kwa nini umekula mahindi yangu. Sasa mimi alikula mahindi yako nataka mimi niroke. Ukipenda chukua hiyo ng'ombe peleke dehe. Kwa chogolo koke.
Hii Nairobi sisi tulijajaruka kitambo. Mimi bwana si, mimi nilitoka huko. Siku hizi bwana kuna mjinga fulani aliajiri kama kiateka. Alika mjinga mjinga tu hata hizi zikuwa ploti zake, zilikuwa za bibi yake. Na si unajua vile sisi ni watu walijajaruka, watu walirudi shule saa nane wakaandika hisa na composition. Nikamcheza na bibi yake nikacheza kama mimi. Design ya mikono mikono. Si bibi akanipea hizo ploti. Wajua mjinga na kujanga na niuliza, kwa hujafagia hapa, na cheka ile yangu yote. Na vile unajua sisi ni wale watu walijanjaruka, watu walienda shule, wakarudi saa nane, wakandika hisa na kuombosi soli. Nikacheza kama mimi. Bibi alinipea maproti ba. Mina mchekanga, atinakuja hapa, amevaa ki Nigeria, ni mjinga mjinga. Atinaambia, kwa hujafagia hapa, ajui kama nyuma zilisha kuwa zangu kidogo, kitambo. Kila jibamba bwana, mtu ameshindwa kulipa rent, salama zikuna bibi mrembo, unafanya biashara. bwana, wewe unafanya aje. Mtu anaweza wa bibi mrembo aje na ana pesa ya rent. Namgongea mara moja, mara mbili, mara ya tatu. Nikiona ameshindwa kulipa na bibi yake anakaa mrembo mrembo, tunaongea biashara. Good morning, sir. Good morning, sir. Kuna huyu jamaa. Huyu jamaa anakuanga after. So aliniambia aliniambia good morning. Habari yako? Mzuri sana, mzuri sana. Nikuulize, hiyo mali unayosema ya bibi yake, unajua hiyo mali ilipojengwa? Sasa umeanza kunisomea bibi. Wewe nakuuliza bwana, mimi naweza kuua. Guy, hebu ninachokuambia ni nini? Nakwambia kwa sasa hivi uweze kuondoa vitu zako zote, uweze kuondoka saa hizi. Unasikia? Wana vile hii yeri inafanana. We badu unasema kuna mjinga alikuajiri kazi. Mara nyumba ilikuwa ya bibi yake. We bibi unamjua? Nyumba hizi kwa ya bibi yako. Nyumba ni zako. Nyumba ni zako. Wana vile yeri ya saa hii, hizi ni uchafu. Na kila mwezi unapata pesa yako. Napochelewa tu kidogo nimeenda safari, simu inanifuata. Nasema uondoke, amuka tuonge kama umeamuka. Si hatu umeka. Nuamuke hivi tu zote ni mali yangu, amuka. Ngoja tuzungumze kidogo. Wacha nivaa miwani. Nasema stack story. Wacha nivaa miwani kwa nane ndio tuongee. Wewe, unataka kubishana na mimi? Unataka kubishana na mimi? Sababu umekuwa mrefu. Umekuwa mrefu unataka unanishinda urefu, sisi unanishinda. Sababu unaniona mimi mtoto kwako. Nimekushinda. Baada ya kujua mimi ni mkubwa wako na mimi ndio tajiri wako hapa, unakuja kutaka kubrok mali yangu. Sababu umefika penye umefika na masomo umesoma kidogo hii. Sasa mkubwa mimi kuna swali moja tu. So, wewe unanifukuza unataka niende wapi? Wewe ni jibu tu hiyo. Bado ulifukuzwa kwenu? Sinanga kwenu. Una kwenu? Sinanga kwetu. Wewe ulinitoa wapi kuleta? Penye ulikuwa unaishi wewe ulikuja ukauliza kazi nikakuandika. Si ni kweli? Si nilikuandika. Sasa nauliza si ulikuja ukauliza? Sasa hapo bibi wangu. Useme ndio ama hapana? Ndio. Sasa hapo bibi wangu wote unabaki na kiachekana nani? Because huyu naye ni mlevi na shughulikani bibi kwa kwa ni nasema nini? Sawa? Walikuja mabibi za watu hapa. Sawa. Nisa chenye unamaliza na hapo unaondoka. Hapa. Siwezi kudanga hapo uwezi ishi. Sio nipe hata fare. Fare nini? Umfare nini? Vile unaniona mimi na hii umri wangu na hii nywele yangu imeanza kuwa white, unataka kuona tunatoshana. Mimi nimeona mengi. Chenyujaiona. Watu wa miwani wao wanapendana bwana. Basi nipe hata fare ama. Cheza tu kama wewe bwana. Wewe unataka kaje bwana? Kumbuka. Usiniguze. Fanya hivi chenye nakuambia, nataka unipe mgongo. Ondoka. Lakini hiki tunakwambia. Unaniambia nini? Ama nikuitie polisi? Chenye unataka ni nini? Nasema shika ruti. Utaniona na ukanipe.
Mimi nitakuweka ndani. Utaniona na bidii. Nitakuweka ndani kijana. Nitakuweka. Jamani, zanifukuza siku ya Christmas. Na sijanunua hata nguo mpya ya kwendo shago. Hapa. So kila gombi itakuwa inanukia hoteli na kwangu hakuna hata harufu. Rudi ama nifanye. Jamani, ngoja nifukuze hata Januari. Ulikuwa kichwa mpati basi sara. Haba tajiri. Jamasi basa ninuli hata nguo mpya nivaa hivi. Yani mali yangu ndio mtu anapigia hesabu ya kuninyang'anya, usemu kweli. Hawa ndio watu wenye wanauawa. Na huu Hello? Ah, mzee Feche. Uko kwa ofisi? Okay. Nakuja sahi. Saisi daka tano nitakuwa nimefika, sawa? Nakuja. Poa. Fine. Chako na mwaya. Nanpuka nonga mire mbo geti ichi Christmas. Christmas en chimo nyo olja warma. Kumata chako na mwaya. Aungi kata laume nyien. Kata touch screen. Moro matanga dia morgo jodala bi aungi go. Tichteo seri yemba. Kurumati ni manusha go direct ya. Jorabuon gite magirma. Uteiki dakidagi kiyonge pesa. Dala bikadhi ya tongacha ni koda gidao. Kichuse goche nungu kinyi kongisa ni diangu cha mpudo. Nachato vimawie ngichma, diangu cha mpudo, okaru tongi iwe na utigo kata ikinyozi kata. Makitamoya. Kulika ichako bikani. Habandu nitofuwa manali. Inyadu mploti kiboku meke magda kadir. Nango iya wanka wacho ni magigikitako. Gimu kadir dongo kwa nginyi. Yani chalma naka apilo ya siyo hila ya kuwasha. Manungero. Dala toka dogi ya. Dala toka dogi. Adua kita tokani. Tokani adua dhigadhi ya kukinya mondo mudhurwa. Tuwa tingu waru. Mudhurwa tuwa tingu waru. Kadogi. Katektari ya mana kari ya kukuche. Kuruwa nuatingu wasombo-sombo pitu wa uso. Wasombo-sombo pitu wa uso ni mon. Toka tamre ma tekcha, tarie makari ubangi. Hausa usas kuma. Chingu kuongo, aloso kata silinga para. Manachamugu KDF. Deimara reya, aloso prareyo. Kocha pukumukanya aloso pradeku. Kura upgrade kura na mani chapodondo. Dala toka dogia. Next time, wewe, unasikia?
Next time tunakumaliza, unasikia? Nilikuambia we are the boss, we are the boss here. This is the boss. Yes. Hello. Yeah, yeah. Na tena nimeenda aje nimetuma pale jama wangu Wanduthi akuje hapa chukue hizo madocuments. Kwani tena umulienda wapi? Okay, wait a minute. Yes. My friend, why are you breathing like a night runner? Huh? Nini baya? Jama. Mzowezi. Ngoja kwanza nikupatie kikombe mara. Unajua maji ndo sabuni ya roho. Kunywa. Kunywa polepole. Polepole utakunyonga, unajua hii majangi inakuanga shambu. Imewekwa water gun. Ama hii ukunyonga na kunyonga juice. Okay, sawa tu. Lakini muda. Yeah. Eh? Jamaa vile unaniona hivi. Eh. Ai, unasema nini? Siku hizi niko tu hivi kwa road tu, jamaa natoka Nyalenda. Mpaka Madare. Sipu muziki. Nyalenda. Eh. Mpaka Madare. Si ndio? Zoezi na mguu. Ah, jamaa, hata soni ndio inaisha. Na ni leo tu, na ni kila siku asubuhi. Na chenji kiatu kila siku. Rodi tu. Jamaa nakimbia for 1 hour. 59 minutes. Yani siku hizi umekuwa Kipchoge. Ah, hata nifikii jamaa, nifikii. Nakwambia buda nifikii. Siku hizi hata nataka kumwalika. Utakuja kuamini. Wewe.